Vihiga's finest. Wapi kelele yake. Yo! Unajua, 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 mapenzi ni kitu ingine tricky sana. Manake, sakini hata unapataga mpenzi wako kwa matanga, au sio? Kuna mtu nimeona unaangalia sana unamwambia you my angel ni mgani kati ya watatu? Huyu Oh ni huyu. Huyu. Unapenda white meat? Wote ni wangu. Vihiga's finest. Yep. Vivi Bazenga. Niko fresh. Uko Itan. Yeah, niko good to see you bro. Asante. Na kuonaka tu kwa mtandao unafanya mambo yako mambo yako. Ndio mimi huyu. Mungu anasaidia. Yeah. Okay, Vihiga's finest. Yep. Where are you the finest in Vihiga? Eh, mkali kabisa. Ama ni jina tu ilikuja. Si jina, unajua mtu ambaye ako na bidii. Yes, I. Anapewa jina kubwa. Jina kubwa. Kabisa. So Vihiga yote, wewe ndio umebeba. Ah, simaanishi kama mimi ndio nimebeba Vihiga yote. Manake Vihiga kuna wasanii wengi sana. Uh-huh. Kuna kina Rasty G, Mziki Eric, Candy Black, kina Vaida wanatoka huko. Wasanii wanafanya kazi poa sana. Omwana so, Omwana Inyanya. Eh, Vaida huyo, Omwana Inyanya huyo. Yes, I. Eh, wasanii wanafanya kazi fiti. Uh-huh. So mi kukamna Vihiga finest ni ile bidii yangu sana. Kabisa. Yeah, na nimekuwa na unajituma and unajua mimi naambia kama youth man. Ukijituma pia hasa uliwaga inajipa. Manake Almighty pia anaangalia bidii yako, si ndio? Kabisa. Ni msanii mgani waga una look up to yani unasema gani jo nikiangalia fulani fulani jo. But then ama mentor wa yours. Mi napenda Poze. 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 Ate Willipo? Willipoze. Willipo? Willipoze. Kwa nini unapenda Willipoze? Nampenda tu sababu ni msanii. Keep quiet. Nampenda sababu ni msanii ambaye anafanya kazi fiti. Si msanii mbaya, but ni ile wasee umchukulia vibaya, wanamuongelea vibaya, but in me Willipo ni msanii mwingine mkali sana. Ana kuinspire. Yaani huyu jamaa amebeba hii muziki ya East Africa. In your next life, unataka kufika mahali Poze amefika? Eh, nataka kufika hapo. Na nikiwa na bidii, najua nitafaulu, nitafika pale. Kabisa. Kabisa. Kuna mziki moja naona umeachilia mupya. Ah, niko na ngoma nyingi sana nimeachilia. So far, kuna ngoma yangu iko pale. Inajiita I'm in Love. By then, audio. Video ina drop next week. Next week. Yeah, tumefanya na Candy Black. Umefall in love ama ni... Eh, ni mapenzi tu. So, unajua Vihiga finest ni ule mse wako bembeleza. Sasa usalimie mpenzi wako. Sikia, ona, ona. Salimia permanent. Awezi. lazima ni msalamia. Ah, staki kusikia. Unajua wanaume wakati napitia vitu mingi sana. Kwa hii roho ya wanaume ni ngumu. Wanaume, hey. Wanaume, hey. Aseme, asiseme. Asiseme, sindio? Unajua ni kwa nini, eh? Una kontrole, sindio? Una kontrole. Bazeng, yep. Hey, I'm in love. Yeah. Unili kuinspire kutoyo ngoma? I'm in love, but then nilikuwa kwa studio. Niko na producer wangu sana, yani mwanangu wa nguvu. Anajiita Kevo Ali. Kevo Ali. Mnyama ukule Western. Nyama sana. Anafanya kazi fiti sana. So nilikamalikuwa anaunda beat kwa studio. Nikapata Kevo bana hiyo studio nini? Hiyo beat ni noma sana. Na nikakuwa nimetembea na rafiki yangu anaitwa Candy Black. Yep. So tukaambia Kevo bana tuachie beat si tumadeba. Ilikuja ngoma noma sana. Ukaifanya ile tulifanya freestyle. For 30 minutes, ngoma ikakuwa imeisha kabisa. Ah. Inaitwa I'm in love. I'm in love. Ah, yeah. Kabla utucheze hiyo basi, tuambia tutakupata wapi kwa mitandao. Ah, kwenye mitandao, kwa kila platform, nipate kama Vihiga Finest Official. Vihiga Finest Official. Kwa kila social media, Facebook, IG, TikTok, Vihiga Finest Official. Na mziki yako tukitaka? Ah, ukipata tu hapo YouTube, search Vihiga Finest, utapata ngoma zangu zote kabisa. Zote. Yeah. Mr. DJ, are you ready? Release! Yeah!